Zimzia Six Pack Care, kifaa ambacho tuko nacho kwa siku ya leo. Fitness Empire ndio pekee ambao tunaweza kuuzia kifaa chochote ambacho unakihitaji kuhusu mazoezi hapa nchini Tanzania. Kifaa chochote kuanzia treadmills, mikanda na vitu vingine ambavyo vinahusu mazoezi. Fitness Empire, unaweza kutucheki kwenye Instagram kupitia vifaa vya mazoezi. Tutapata huko na tunakuletea kifaa chochote na popote ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunauza vifaa kwa bei rahisi. Kumbuka, dhumuni kubwa ni kuhakikisha wewe unapata matokeo. Sio kukuuzia tu kifaa, ila tunataka tuone pia matokeo ya kile kifaa ambacho umenunua kutoka kwetu. Sisi Fitness Empire tupo kwa ajili yako. Lazima tuhakikishe afya yako kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana tunahakikisha Fitness Empire, sisi kama sisi ni empire ambayo imekamilika kwenye vifaa vya kufanya mazoezi. Ndio maana tunakuuzia vifaa vya mazoezi kwa gharama nafuu sana, bei chee sana, vifaa ambavyo vitatengeneza mwili wako kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha unapata ule mwili ambao unauhitaji. Kumbuka leo tunazungumzia Six Pack Care. Ni kifaa ambacho kina vitu vingi sana ambavyo unaweza kukitumia kwa mwili, karibia robo tatu ya mwili wote unaweza kufanya kwa kutumia hiki kifaa. Ni hiki kifaa ambacho unakiona ambacho nimekikalia. Ni kifaa kizuri sana na tunakiuza kwa bei nafuu sana.